Harakati za Bongo. Bwana mambo vipi? Niambie ndugu. Na Jimmy Kindoki, shabiki wa Yanga. Na Yanga wao wametoka kushinda mchezo wao kwa goli 1-0 dhidi ya Township Rollers. Mchezo wa kwanza waliweza kumaliza kwa goli 1-1. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi sana. Jimmy, kwanza mechi ya leo kwanza umeionaje ya Simba? Binafsi niseme Simba hawana tofauti na mgonjwa aliyekataa dawa. Sasa mgonjwa akikataa dawa manake anataka nini? Anataka kufa. Na sisi tulichokifanya tumeona Simba anataka kufia nyumbani. Nyumbani hakuna gharama. Unajua angefia nje tungeanza kupata tabu mara tuhangaike usafiri, si tuchange hela kumsafirisha. Lakini mwenyewe kaamua kufia nyumbani. Sawa, na mimi niseme kitu kimoja, niliwahi kuambia wana Simba, nitakuja kusoma albadili, nitakuja kuwasumbua, wakanidharau. Sasa leo hii wanaona matokeo ya albadili ambayo niliisoma. Na hapo ndo tumeanza. Hapo ndo tumeanza. Mikosi juu ya mikosi nenda kuitawala klabu ya Simba. Mchezo leo Simba ameweza kutolewa na katika raundi ya awali na sasa hivi sasa wanakuwa washiriki tena michuano kimataifa. Yanga wamesonga katika hatua ya pili, lakini kama watatolewa katika mchezo wa pili watashuka na kucheza katika kombe la shirikisho. Baada ya kutolewa Simba, maneno ya Haji Manara alisema kwamba mashabiki wa Yanga waishangilie Simba lakini mashabiki wa Simba waishangilie Yanga. Hilo kwanza wewe kwa mashabiki wa Yanga umeliafiki hilo? Hapana, mimi nawaambia wana Simba wao waendelee kushabikia timu za nje. Sawa? Sisi na Azam tutaunganika kwenye hili, tutakuwa kitu kimoja. Wao waendelee kushangilia kama wanavyoshangiliaga. Sisi tunasema wao wamepata nafasi wameichezea. Walijiita wa kimataifa tukawapa nafasi, wameliaibisha taifa. Sasa wametolewa, umeelewa? Sasa sisi tunasema hivi, Yanga ndio klabu pekee iliyobaki inayoshiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ndio timu pekee, ndio wakilishi pekee. Na sisi tuna nia moja tu. Tunataka turejeshe heshima ya nchi. Tulete kombe la klabu bingwa hapa kwenye huu uwanja wa kimataifa mpya ambao Mheshimiwa Rais Magufuli ameuzindua huu. Na sisi tunataka tumpongeze kwa kuleta ubingwa wa Afrika hapa. Kila kitu kinawezekana, ndio maana tupo kwenye klabu bingwa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niseme wao Simba wametoka na Manara amekuwa akiwadanganya sana wana Simba. Nafikiri hiki ndio kipindi sasa cha kujitathmini na ikiwezekana kuachia ngazi rasmi kwa sababu amewaongopea vya kutosha. Aliwaambia kwamba mtu akija taifa hawezi kutoka. Aliwaambia sio akija Barcelona hawezi. Mwisho wa siku wao wanafungwa kila siku. Kwao ni muda wa kujitathmini. Ikiwezekana kwa sababu ni mtu mzima na busara, achia ngazi. Umeelewa? Acha ngazi. Nani achie ngazi sasa? Haji Manara aachie ngazi aliyokuwa nayo kwa sababu aliwaaminisha wana Simba kwamba Simba hii ina uwezo wa kushinda inapokuwa nyumbani, hakuna mtoto wa kumsumbua. Lakini mwisho wa siku wametoka kwenye hatua ya awali. Hawashiriki michuano yoyote ya kimataifa, umeelewa? Hasa mtu kama huyo mkiendelea kumwacha atazidi kuongopea. Anatakiwa either wanachama waamue kumsurubisha au kumwacha au yeye mwenyewe atumie busara kujiudhuru, umeelewa? Au akiamua basi arejee nyumbani, si haba. Sisi tunasema tatizo la Simba ni moja. Simba ina beki mbovu. Beki za Simba hazina tofauti na mtu anaenda kununua gazeti jioni. Gazeti inanunuliwa asubuhi anaenda kununua jioni. Umri mkubwa mtu kama wa nini? Tukimweka Pasco hawa kwa mfano sisi tuna mchezaji aitwa David Imoringa, Fakao kaka jambazi utatoa utoi. Hivi beki kama wawa, nyoni, itabidi walazimike mabeki watatu ndio wamkabe Moringa, umeelewa? Kwa msimu huu tutachukua ubingwa, tutachukua la VPL, tutachukua ligi, tutachukua Sporti Pesa, tutachukua ubingwa wa Afrika. Hatuachi kitu. Alafu shirikisho tunaweza tukamwachia hata na Mungu, lakini sio wao. Yaani wao msimu huu waambuli kitu. Mimi ndo nimeshasema. Neno moja kwa mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza kwa wingi usiku huu na wanasubiria timu yao ambapo itaingia saa 7 kamili za usiku na. Lakini siku ya Ijumaa watashuka dimbani katika mchezo wa VPL. Kwanza na Yanga wanatakiwa watambue furaha hii sio kwa ajili ya wachezaji peke yao, ni kwa ajili ya nchi nzima. Kwa hiyo lazima wajue mwisho na mwanzo wa mechi inayofuata ni pale tulipoishia. Umeelewa? Tulipomtoa Township Rollers ndipo tunapoanzia mechi ijayo ambayo tunacheza na Zesco. Tunacheza na mwalimu ambaye aliwahi kuifundisha Yanga. Tunacheza na kiungo ambaye aliwahi kuchezea Yanga, Kamusoko. Umeelewa? Ni mechi nyepesi lakini ni ngumu kwa sababu tunacheza na watu ambao wanatufahamu. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga, kama mnaniamini mimi Jimmy Kindoki, nimekuwa nikisimama na nyinyi katika kila hatua. Umeelewa? Kuanzia msimu uliopita tunanyanyaswa mpaka msimu huu tuko vizuri, na wao mkisikia Yanga inacheza Dar es Salaam, twende kama tulivyo tukajaze uwanja ule, tujenge heshima. Sisi ndo baba wa soka, sisi ndo alfa na omega wa nchi hii. Wao wameiga, wametuiga vitu vingi ndugu yangu. Yanga ndo timu ya kwanza kuoga, kuoga. Simba walikuwa waogi, walikuwa wakicheza mpira, wakimaliza mazoezi ya waogi. Sisi tulikuwa kwa wao tukiwaita mchafu koge, tutakuwa tujakosea. Simba ni mchafu koge. Haina noma bwana, haina noma. E bwana Frenki. Naam. Kwa haraka haraka tu, mashabiki wengi wamejitokeza kuja kuipokea Yanga saa 7 za usiku, lakini mashabiki wengi sana wamejitokeza. Ikiwa wewe ni pia ni mshabiki ambaye kila mechi unasafiri na Yanga, neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao mchezo wao umeweza kupoteza, lakini kuungana kuishangilia Simba, lakini nyie pia wao kuishangilia Yanga, ili pia unaliongeleaje? Mimi niseme tu kwamba mechi ya leo Simba na Usiudongo, sio Usiudongo, mimi nilienda kuishuhudia. Katika kuishuhudia kwangu nimegundua vitu vingi. Nilishukuru vitu vingi kwamba Simba wakikamatika sehemu ya katikati, biashara imeisha. Leo mkude utabeba lawama za wana Simba. Utabeba lawama za wana Simba, na ndio maana wakati mechi inaisha wanaanza kumnyoshia mkude vidole. Lakini sio mkude peke yake, Simba ina dhambi nyingi. Simba dhambi nyingi ni kwamba wana dhambi ya mafisango, na hisi ishaanza tena kufufuka. Na mwisho ni kwamba wakamlipe ule mtoto, mafisango aliacha mtoto, wakamlipe deni lake, Simba itakaa vizuri. Niwaombe wana Yanga, kesho kutwa Jumatano tunacheza na Jeket Ruvu. Ruvu shooting. Naomba huu ni mwanzo sasa kuhamasika wana Yanga. Twende yale maneno ya mheshimiwa rais wa awamu ya 4, mheshimiwa Jakaya Kikwete. Hebu tuyafute. Yanga kuwe kumenoga, Simba kuwe baridi. Kama leo tulivyokuwa, mimi ni yangu tu hapa. Haina bwana, mimi nikushukuru sana. Bwana, nilikuwa nazungumza na mashabiki wa Yanga, ikiwa Jimmy Kindoki umesikia ametoa povu lake, lakini pia Frank Yanga naye ameweza kuzungumzia swala zima la kikosti ya Yanga kwamba wanaanza sasa rasmi VPL, lakini jina la kimataifa pia limeweza kurudi. Shangwe unazozisikia nyuma ni za mashabiki wa Yanga wakiwa wamekuja kuipokea timu yao, inaingia saa 7 kamili za usiku, lakini pia ikiweza kushinda mchezo ugenini dhidi ya Township Rollers. Jina langu naitwa Mani Ndimbo, golikipa bonge zaidi Tanzania nzima. Usisahau kusubscribe YouTube channel Harakati za Bongo.